Kwa muda mrefu, binadamu na majitu waitwao matroli waliishi kwa amani. Hatimaye, Ukristo ulitawala Ulaya na haukuamini kabisa imani na tamaduni za kale. Mfalme aitwaye Olaf wa Norway aliwatuma wanajeshi wake kuwavuta majitu kutoka kwenye mapango na kuwatoa kwenye mwanga wa jua, ambao uliwageuza wote kuwa mawe. Wanajeshi walizunguka nchini kote kuua majitu yote aina ya troll waliloweza kuwapata, na hivi karibuni matroli wakaanza kuogopa alama za Kikristo kama kengele za kanisa. Mauaji hayo yaliliacha eneo bila troll hata mmoja alionekana. Hadithi hii aliisimuliwa msichana mdogo na baba yake kabla ya kulala, na hivyo ikamhamasisha kuja kuwa mwanapaleontolojia. Miaka 30 baadaye, katika milima ya Jotunheimen, mwanamume wa ajabu anaingia kwenye kibanda. Anapozunguka kutazama, anarukiwa na mtu aitwaye Nora ambaye anaanza kumpiga na hata kujiandaa kumdunga kisu. Hata hivyo, anasimama anapotambua kuwa huyu ni mwenzake aitwaye Andreas. Anagundua kuwa kuna vitabu vingi vya utafiti mezani na anashangaa ni aina gani ya utafiti anaofanya sasa, lakini anakataa kuzungumzia hilo. Andreas amekuja kumwomba Nora msaada kwa kuwa miaka 3 iliyopita maarifa yake yaliisaidia jeshi kumshinda troll mkubwa aliompata milimani. Alikuwa hata sehemu ya tume ya matroli, lakini aliacha kazi hiyo alipotambua kuwa serikali mpya haikuwa tofauti na ile iliyotangulia ambayo ilikuwa ya kifisadi. Sasa ana amri ya kutokaribia ikulu. Miongoni mwa vitu vyake anapata kitabu chake, na Nora anamshukuru kwa kukiandika kwa kumbukumbu ya baba yake ambaye alikufa wakati wa shambulio la mwisho la troll. Andreas anaeleza kuwa baba yake angependa yeye aone alichokipata, na Nora hatimaye anakubali kwenda naye. Wakati wa safari ya helikopta, Andreas anamfanya Nora saini makubaliano ya kutunza siri. Badala ya jina lake, anaandika Tiny Trolley Molly. Wanawasili katika kituo cha nguvu za Mort na kukutana na Profesa Meola na Profesa Wangler ambao pia walikuwepo wakati wa shambulio la mwisho la troll. Maprofesa wanamchukua Nora kushuka chini ya handaki huku wakimweleza kuhusu operesheni za hujuma za washirika wakati wa vita vya pili vya dunia. Walisema kuwa wakati huo ilikuwa ni mbio za kutengeneza bomu la kwanza la atomiki, lakini hilo haliwezi kufanikiwa bila ya uwepo wake. Nora anamuona troll mkubwa ambaye sasa anaonekana mbele ya macho yake. Kuna wanasayansi kadhaa wanaofanya utafiti juu ya troll huyu, na taa za miale ya UV zimewekwa kumzunguka kwa ajili ya usalama. Kiongozi wa mradi na mtaalamu wa biolojia mageuzi aitwaye Marion anajitambulisha na kufichua kuwa hakutaka Nora ahusishwe. Andreas anaeleza kuwa mradi huu haukuwa ukipiga hatua na ungefungwa, hivyo ilibidi achukue hatua. Marion anaeleza kwamba troll yuko usingizini wa muda mrefu na ishara pekee ya uhai ni mpigo wa moyo, lakini DNA yake ina uhusiano mkubwa zaidi na mimea kuliko binadamu. Kisha Andreas anampeleka Nora katika ofisi ambako wanakutana na Sigrid ambaye pia alikuwa sehemu ya tukio lao la mwisho. Andreas na Sigrid walianza uhusiano na sasa Yeri ni mjamzito. Ndani ya chumba hiki kuna maelfu ya maandishi ya kale kuhusu matroll, yakiwemo sheria za awali za matroll za Olaf kutoka mwaka 1030. Kuna sehemu inayokosekana lakini inaonekana kuwatimua matroll kutoka katika ardhi yake. Kundi linahofia kuwa huenda kuna matroll zaidi wanaojificha nchini na wanataka kuwa tayari iwapo kutatokea shambulio jingine. Kwa hiyo wanahitaji msaada wa Nora. Akiwa hana uhakika la kufanya, Nora anawaambia kwamba anahitaji kwenda chooni na anaondoka, lakini kwa kweli anarejea kwenye chumba alipo. Anapanda lifti hadi kwenye jukwaa la juu kabisa na kugusa pua yake huku akianza kunong'ona kwa kuhumming. Nora anakatishwa tamaa pale hakuna kinachotokea, lakini kompyuta kuu inagundua mabadiliko katika dalili muhimu za uhai. Anapokuwa karibu kuondoka, troll anaamka na kumtazama. Kundi linakimbilia ndani ya chumba huku troll akiendelea kusogea na wanagundua kwamba amefungwa kwa minyororo. Meola anaamuru mlinzi awashe taa za UV, lakini Marion hataki troll auawe, hivyo anamwagia kahawa kwenye sehemu ya udhibiti. Mashine inatoa cheche na taa zinaacha kufanya kazi. Wakati Nora anaingia kwenye lifti, kila mtu ndani ya jengo anapaniki na kukimbia. Troll anavunja minyororo na kupiga lifti na kusababisha kabati kurushwa. Nora anajishikilia na kufanikiwa kuishi lifti inapoteleza ardhini, ingawa Andreas analazimika kuifungua na kumsaidia kutoka. Meola anaona sampuli ya troll ikiviringishwa karibu naye na anaichukua kabla ya kukimbia pia. Troll tayari anaendelea kusonga kwenye mahabara na anamkanyaga Wangler na kumuua papo hapo. Andreas na Nora wanaungana na Sigrid na Marion kwenye ngazi na kukimbilia kwenye mlango wa dharura kutoroka. Wakati huo, troll anaharibu jengo ili kutoka nje na anawatazama kwa sekunde moja kabla ya kuondoka. Baada ya muda mfupi, helikopta inawachukua timu hadi katika kituo cha jeshi la anga cha Raj ambako wanakutana na rafiki mwingine wa tukio lao la awali, Chris, ambaye amepandishwa cheo na sasa ni meja. Wakati wanangoja katika chumba cha mkutano, Nora anaanza kugombana na Marion kwa kutomlinda vizuri troll. Wanakatizwa na kuwasili wa waziri mkuu Brinman ambaye anasema kwamba siku zote alifikiri mradi huo ulikuwa hatari sana. Marion bado anataka kumkamata troll kwa ajili ya utafiti, huku Nora akieleza kwamba huwezi kudhibiti nguvu za maumbile. Brinman angependa kuendelea na utafiti, lakini kipaumbele chake ni kuwaokoa watu wake, hivyo anataka jeshi kumuua troll. Nora anakasirika sana kwa sababu mara ya mwisho waliua troll asina na hatia. Hapo Brinman anafichua kuwa alipoteza kaka yake wakati wa shambulio hilo na hataki kurudia makosa yale yale.
Baada ya mkutano, Andreas anamuona Nora ameshika kipande cha jiwe. Ni sehemu ya troll wa mwisho waliyemuua na anakibeba kama ukumbusho wa makosa yake. Andreas anafichua kuwa naye alifanya hivyo hivyo na anasema kwamba watu hukuwa wakitokea makosa ili waweze kuendelea kupigana. Akiwa ametiwa moyo, Nora anamvuta Andreas kwenda kwenye mkutano wa Chris na timu yake. Anawapa maelekezo ya jinsi watakavyomshambulia troll na kuwatuma wakae tayari. Nora anajaribu kumwomba Chris amruhusu aende na Chris anasema hapana. Hivyo anabadilisha mawazo yake kwa kumwambia kuwa anamdai kwa ajili ya baba yake ambaye aliuawa na troll wa mwisho. Marion pia anajiunga nao na Chris anawaonyesha kwamba jeshi limeviwezesha helikopta zao kwa taa za UV kwa ajili ya kuwawinda matroli. Wakati huo, katika mapumziko ya kuteleza kwenye theluji huku Buskerud, watu wanajifurahisha wakinyonga na kucheza. Ghafla, jengo linaanza kutikisika na kioo cha disco kinaanguka katikati ya uwanja wa dansi. Umati unasikia mingurumo kabla troll hakung'oa dari na kuangalia ndani. Kila mtu anapiga picha mpaka troll anapovuma kwa nguvu na kuingiza mkono ndani na kuwasababisha watu wapige kelele na kukimbia. Wageni wanaanza kuumia wanaposukumiana na sehemu za jengo zinaanza kuanguka. Troll anaendelea kuingiza mkono wake ndani kuwakamata watu wengi awezavyo ili kuwameza bila hata kutafuna. Hivi karibuni helikopta zinafika na kuwasha taa za UV. Kwa kuruka karibu na troll, wanachoma maeneo kadhaa ya mwili wake. Wanafanikiwa kufanya hivi mara mbili kabla troll hakutupa nguzo ya umeme kuelekea kwao kwa kusababisha uharibifu mkubwa kwa moja ya helikopta yake. Chris anamkagua rubani mwenzake ambaye anamwambia kuwa imekuwa ni heshima kupigana pamoja naye. Kisha helikopta yake inaanguka na kulipuka kwa mlipuko mkubwa unaoua kila mtu aliyekuwemo ndani. Chris ana hasira kali na anatamani kulipiza kisasi, lakini helikopta yake pia imepata uharibifu na Nora anamwambia asifanye jambo la kijinga. Chris anapomtazama adui yake, troll anaamua kuondoka. Baadaye, Chris anakaribia eneo la ajali ili kusema maneno machache kwa ajili ya rafiki yake. Marion haamini kwamba matroli walikuwa wakatili kiasi hiki, lakini Nora anaeleza kwamba yule wa mwisho hakuwa hivi. Alikuwa anataka tu kurudi nyumbani. Anadhani wamekuwa wakifanya hivi kwa sababu binadamu wamekuwa wakiwatendea vibaya kwa miaka mingi. Andreas anashangaa kama wanaweza kuwasiliana na troll huyo na Nora anasema anamfahamu mtu ambaye anaweza kusaidia. Huko Leia, mwanamume aliyepoteza nyumba yake wakati wa shambulio la mwisho, hatimaye amemaliza kuikarabati. Ghafla, meza inatikisika na mbwa wake anabweka kwa hasira. Hivi karibuni, troll anaonekana na kukanyaga nyumba hiyo, akiharibu tena. Katika milima ya Dor, kundi linafika katika eneo lililozuiliwa la kijeshi na linapata sehemu ya uzio uliovunjika ili kupita. Wanaingia kwenye pango la zamani na Andreas anapata dutu yenye ute ukutani. Nora anafafanua kwamba hii ni shimo la uwindaji lililotumiwa kumuua mfalme wa matroll. Walimteka mtoto wake na wakamficha humo ili kumvuta mfalme kwenye kifo chake. Kuna alama za Kikristo zilizokuchorwa mwambani ili kumsababishia madhara makubwa. Nora anasema kwamba mfalme huyo wa matroll alinusuru mtego huo. Kwa kweli, alikuwa ni troll waliyepigana naye miaka 3 iliyopita. Hata hivyo, mabaki ya mtoto wa troll hayakuwahi kupatikana. Kundi linapofika kwenye shimo, Nora anagonga jiwe la mfalme wa troll chini na kuwaomba wengine wasishtuke. Ghafla, troll anaonekana mbele yao na Nora anathibitisha kwamba huyu ndiye mtoto katika hadithi. Amefika kwenye pango hili mara nyingi kwa miaka 3 iliyopita ili troll awe na uhuru akiwa karibu naye. Anamuonyesha jiwe la baba yake na baada ya kulinusa, anagusa pua yake. Anapovumisha sauti, troll anatengeneza sauti ndogo za furaha kama majibu. Andreas anavutiwa na kushangaa. Hivyo Nora anamfundisha jinsi ya kufanya hivyo. Anagusa pua na kuvumisha sauti na anapata mwitikio mzuri kutoka kwa troll. Kwa kuwa kiumbe huyo hana jina, Nora anamuita mrembo. Anakuwa makini na anamuomba ombi moja. Huko Boverden, Nora anamuona troll akikaribia, hivyo anapiga bunduki ya kutoa mwanga angani. Mrembo basi anainuka kutoka kwenye theluji na matroll wote wawili wanaanza kuguruma kwa hasira. Andreas anataka kufungua moto, lakini Marion anamzuia. Wakati mrembo anapovuma, troll mwingine anakanyaga ardhi kwa nguvu ili kuvunja barafu. Nora anaanza kukimbia kwa kasi kadiri yawezavyo na anaishia kuanguka, hivyo Chris analazimika kumsaidia kusimama. Bahati mbaya, mrembo haguswi kwa wakati na anaanguka kwenye maji ya barafu, akihangaika kusalia juu kwa sekunde chache kabla ya kuzama kabisa. Kisha troll anafuatilia kundi hilo, hivyo wanakimbia kuingia kwenye helikopta. Inapopaa, troll anajaribu kuipiga na kuibingua, lakini wanafanikiwa kuikwepa na kuruka mbali. Nora anavunjika moyo anapotazama shimo ambako mrembo alizama. Katika kituo cha ambulance ya anga, Nora anamweleza Marion hadithi ya jinsi alivyofanikiwa kumtoa mrembo katika pango mara moja. Hakujaribu kuharibu chochote. Aliketi tu na kutazama nyota kwa muda kabla ya kurudi pangoni alikokuwa akihisi usalama. Kundi linatazama ramani inayofuatilia safari ya troll na Marion anatambua kwamba ni njia ya mahujaji ambayo inaelekea kaskazini hadi Nidaros. Nora anakagua notes zake na anakumbuka hadithi za baba yake. Nidaros ilikuwa mji mkuu
wakati huo na Olaf alitawala kutoka huko. Hii inamaanisha lengo la Troll ni kisasi. Wanapaa hadi Trondheim kumwona Esther, rafiki wa zamani wa baba yake Nora. Anawaonyesha kanisa kuu la Nidaros ambalo lilijengwa kati ya mwaka 1070 na 1300 na baadaye likapewa jina la Moyo wa Norway. Hapa kanisa lilitawala nchi bila huruma. Kwa kuwa wanaingia kanisani, Chris anaacha silaha zake mlangoni. Nora anaeleza kwamba yuko hapo kwa ajili ya kaburi la Olaf, hivyo Esther anawaongoza kupitia handaki la chini ya ardhi. Anajiuliza kwa nini kanisa lilificha kaburi la Olaf, kwa kuwa inasemekana alikuwa mtu muhimu sana kwao, kidhani huenda walikuwa ruzana. Wanaingia katika chumba tupu na Esther anaeleza kwamba watu wamekuwa wakilitafuta kaburi hilo kwa miaka bila mafanikio. Marion anagundua alama ile ile walioiona pangoni, hivyo kundi linaanza kutafuta pia. Wanapata mchoro wa Olaf ukutani na Andreas anapougusa, kipande kidogo kinaanguka na kuacha tundu kwenye tumbo la Olaf. Esther anakumbuka kwamba wakati wa mwisho Olaf alijeruhiwa tumboni, kwenye paja na shingoni. Anagusa maeneo yote hayo na vipande vya ukuta vinajitenganisha ili kufunua mashimo mahali ambapo majeraha yalipaswa kuwa. Nora anaingiza mienje kwenye mashimo hayo na anapoanza kuigeuza, wanayasikia makelele ya mitambo ukutani. Mienje yote mitatu inapogeuzwa kukamilifu, mlango unaonekana na Andreas anamsaidia kuufungua. Kundi linaingia katika chumba kilicho upande wa pili na hatimaye wanakipata kaburi la Olaf katikati ya bwawa dogo. Nora anataka kufungua jeneza na Esther anafikiri itakuwa kukosa heshima, hivyo Nora analazimika kumkumbusha kuwa hii ni dharura. Wanashinikiza kifuniko kizito pamoja na wanashirikiana kukisogeza, na ndani wanapata fuvu la Olaf likiwa linashikilia upanga wake. Kwa kuwa umetengenezwa kwa fedha, haujapata kutu, lakini pia inamaanisha hauna nguvu kama silaha halisi. Ndani ya mfuko wa Olaf wanapata kipande kilichopotea cha sheria za Troll. Kundi linaondoka kwenye chumba ili kumtumia Sigrid picha ya karatasi hiyo, ambaye anaunganisha kipande hicho na nusu nyingine iliyopo taasisi. Sasa wanaweza kusoma maandishi yote na kugundua kwamba Olaf alikuwa dhidi ya kuwafukuza matroll kutoka nchini. Kanisa lilimuua ili liweze kuendeleza mauaji. Troll sasa hataki kisasi dhidi ya Olaf, anataka kisasi dhidi ya wanadamu. Wakati huo huo, video za shambulio kwenye kituo cha burudani na nyumba ya yule mwanamume iliyoharibiwa zimeenea mtandaoni na zinaonekana kwenye vyombo vya habari kote duniani. Serikali za nchi nyingine zinahofia kile Troll anaweza kufanya na zinatishia kuchukua hatua ikibidi. Brinman anaonekana kwenye mkutano wa waandishi wa habari na anaeleza kuwa wanahamisha watu wote walioko kwenye njia ya mahujaji, lakini hana jibu la swali la mwandishi anayemuuliza jinsi atakavyomaliza tatizo hilo. Chris anaitwa arudi kituoni, lakini anapuuza ujumbe na anabaki na marafiki zake ili wapigane pamoja. Kundi linajiuliza Olaf alitumia nini kupigana na matroll zamani, kwa kuwa fedha si imara. Anakumbuka bwawa na kuzamisha kisu kwenye maji ya baraka kabla ya kukigusa jiwe la mfalme wa troll. Jiwe hilo linapasuka mara moja na kuthibitisha kwamba matroll ni dhaifu dhidi ya maji ya baraka. Baadaye Chris na Marion wanakimbia kwenda kuzungumza na watu wanaohamishwa na kuwaomba msaada wao. Umati unashangilia ukiwa tayari kuilinda nchi yao. Esther anapomfundisha Andreas jinsi ya kupiga kengele za kanisa, mstari wa watu unaundwa kutoka bwawa hadi kwenye malori ya kijeshi ili kubeba ndoo za maji ya baraka ambayo wanajeshi wanatumia kujaza silaha zao. Jioni inapowadia, Troll hatimaye anaonekana na kubomoa majengo kadhaa. Anapokaribia kanisa, Esther na Andreas wanaanza kupiga kengele, jambo linaloumiza masikio yake na kumfanya asonge polepole. Kisha wanajeshi wanafungua moto na risasi za maji ya baraka zinamgonga Troll katika sehemu nyingi za mwili, zikimdhuru taratibu. Troll anapoteza utulivu wa akili na anatupa mti kuelekea kanisani, akiziharibu kengele. Andreas na Esther wanakimbia kabla hawajadhurika. Wanajeshi wanaendelea kupiga risasi, lakini madhara yanayosababishwa na maji ya baraka hayafanyi kazi kwa nguvu walizotarajia, na Troll anaendelea kusonga mbele. Chris analipua mstari wa mabomu aliyoweka chini, na safari hii majeraha ni makubwa, lakini Troll bado yuko hai. Kundi linaanza kukimbia wakati Troll anawafuata, lakini anaganda ghafla anaposikia mungurumo. Kwa mshangao wa kila mtu, Beautiful amerudi na yuko tayari kupigana. Majitu wote wawili wanaingia mtoni na kuanza kupigana kwa nguvu kubwa. Yum anafanikiwa kumpiga Beautiful kwa ukatili na kumtupa juu ya daraja, akiharibu muundo wake na kusababisha jitu hilo kuanguka majini. Nora anakuwa na hofu ya kumsaidia rafiki yake, lakini hajui afanye nini. Marion anakumbuka kwamba Yun ana mpigo wa moyo, kwa hiyo anafikiri wanapaswa kumshambulia kutoka ndani ili maji matakatifu yaweze kuharibu moyo wake. Wana bomu moja tu lililobaki, hivyo itawalazimu kuwa waangalifu. Yun anaendelea kumpiga Beautiful majini na kuvunja miundo ili kuitumia kama silaha kwa uharibifu zaidi. Wakati Chris na Andreas wanaingia kwenye helikopta, Nora na Marion wanakimbia mbele kwenda kupiga risasi. Haifanyi uharibifu mkubwa, lakini angalau inamshika asitoke kwenye umakini, ingawa Beautiful bado amekwama majini chini ya mguu wa adui yake. Chris analazimika kuizungusha helikopta ili kuruka kuzunguka jitu hilo, na bomu linateleza kutoka ndani. Andreas anakimbilia kulikamata kwa wakati, lakini kifaa cha kulipua kinaanguka barabarani na kuvunjika. Hii ina maana kwamba njia pekee ya kulipua bomu sasa ni kwa kutumia bangua, lakini mtu atalazimika kushuka nacho. Andreas anajua anachopaswa kufanya, kwa hiyo anampigia Sigrid kumpa kwa heri ya mwisho, ingawa mawasiliano yanakatika kabla hawajamaliza. Wakati huo Beautiful anazimia na wanawake wanaishiwa risasi. Marion anakimbia, lakini Nora anakataa kukata tamaa. Kisha helikopta hatimaye inafika kwenye kichwa cha Yun na Andreas
Andreas anaruka nje akiwa na bangua na bomu. Yoon anameza kila kitu na bangua inapasuka, ikituma maji matakatifu kupitia mwili mzima wa jitu hilo. Ngozi yake ngumu inaanza kuwaka moto na maumivu yanamdhoofisha kiasi cha Beautiful alianza kupata fahamu kufikia kifuani mwake na kulirarua moyo wake. Mwili wa Yoon unaanguka huku ukitoweka majini. Baadaye kidogo kanisa linakarabatiwa na Esther anafungua maonyesho kufundisha hadithi kweli ya Olaf. Sigrid anampata mtoto na Chris anakuwa mjomba mcheshi. Beautiful sasa anaruhusiwa kuzurura milimani na hutembelea kibanda cha Nora mara kwa mara. Wakati huo huo, Moela amekuwa akifanya kazi kwenye sampuli aliyoiba, sasa imekuwa na kuwa jitu dogo. Na huu ndio mwisho wa movie hii, lakini hebu nikupe muhtasari wake. Katika milima baridi ya Norway, amani ya kijiji inavunjika ghafla baada ya ardhi kutetemeka na misitu kung'ooka, na hapo ndipo kiumbe kikubwa cha ngano kinachojulikana kama troll kinaibuka kutoka kwenye mapango ya kale, kikileta hofu na uharibifu mkubwa, jambo linalomlazimu Nora, mwanamke jasiri aliyewahi kutana na troll miaka ya nyuma, kuungana tena na wenzake ili kutafuta njia ya kuzuia janga hilo kabla alijaangamiza nchi nzima. Safari yao inapita katika misitu yenye baridi, mapango yenye giza na hatari nyingi, huku wakifichua siri za zamani za familia zinazofunua uhusiano wa binadamu na matroll. Na katika mapambano ya mwisho, Nora analazimika kufanya uamuzi mgumu kati ya kumwangamiza kiumbe huyo au kutafuta njia ya kuishi kwa kuelewana, ambapo jasiri, tumaini na moyo wa ubinadamu vinawekwa kwenye jaribio lao la mwisho. Hatimaye wanafanikiwa. Na huu ndio mwisho wa movie hii. Usisahau kusubscribe, kisha like, halafu comment neno lolote lile ili kutusupport. Utatisha zaidi endapo ukiwasha kengele ya notification na pia kutufollow katika page yetu ya Facebook. Tunatumia jina Kicha TV kama movie kali kama hizi, na Mungu atakubariki sana.